Oh yes, this is top trend, top hot, top lefty. Harmonize Konde Boy, tetesi yake ya kuhama pale WCB. Ama kweli hii issue watu waliona kama ni masihala hivi, lakini now inakuja hot sana, tena fire zaidi, ambapo hata management ya WCB imethibitisha kwamba mzima Konde Boy Harmonize anataka kulefti, na inadaiwa kwamba ameshaandika barua ya kutuma, ametuma barua pale kwenye uongozi mzima wa WCB, yanazungumzia management ya WCB kuhusu kutengua mikataba yake na kwenda kuanzisha mambo yake binafsi. Hebu tumsikie miongoni mwa mtu aliyezungumza kutoka kwenye management hiyo, ambapo akieleza, akithibitisha suala hili juu ya Harmonize kutaka kutengua mikataba ya pale WCB. Jina langu ni Hassan Jiriwa. Usisahau kusubscribe, like na kushare na marafiki. This is JIRIWASONLINE TV. Hakikisha subscribe. Harmonize kwa sasa hivi ndani ya moyo wake hauko WCB. Harmonize kimakaratasi bado yuko WCB. Kwa nini nasema hivyo? Harmonize ameshatuma barua ya maombi ya kuterminate mkataba wake, kuvunja mkataba. Okay. Na yuko willing kupitia vipengele vyote vya sheria kuweza kuterminate mkataba wake. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tumependezewa nacho, ambacho yeye mwenyewe ameridhia na ameandika barua na ameomba